Kimani wa Matangi and pia maneno wa public service school hapo hapa former MCS MCA ni yetu makeria mogo ndio tukikwenda kuga tigo huko thank you mono county assembly wale walikuwa wanafanya kazi na vivia weka e weka ni matibe James Nyoro karibu gavana. It was only a year ago, just about 2 weeks, it is exactly 1 year ago when we lost Cyrus Omundi. Today, we are standing again to hear on Mheshimiwa Predete, Mheshimiwa Didia. Therefore, we feel very, very saddened. We remember the nostalgia when he gave his last moving speech 3 weeks ago in the assembly when he wrote to support the BBI debate and motion, where he spoke in fluent Kiswahili that he loved using in his debates and discourses. Tunajua tumempoteza kiongozi. Tunajua tumempoteza shujaa. Kwangu alikuwa ni rafiki, tena wa karibu, ambaye tulipendana sana. Kazi tulifanya pamoja huku Mugoga, na ndiposa unaona wodi ya Mugoga, barabara zimetengenezwa, kazi nyingi zimefanyika Mugoga. Nikiangalia mimi, nikipiga darubini yangu, mimi nafikiria ugonjwa hii sio kuisha inaisha, ni kuanza inaanza. We are at the beginning of this pandemic. Na mimi nikiangalia naona kama hatuchungi. Pahali tulikuwa tunasikia huko Italy na kuingileko mwaka uliopita, mimi naona kama hapo ndio tuko saa hii. Na ni kazi ambayo inahitaji kila mtu kushirikiana. Promise you that we will stand with the spirit. We will stand with the BBI and the respect for the president as you always wished and preached.